Yeah, what's up people? Ningependa kuzungumzia swala tata kidogo la mziki wa Tanzania linalohusisha baraza nzima la Basata na usimamizi mzima wa mziki wa Tanzania. Kwanza kabisa, juzi Fid Q alijitokeza na akasema wazi kwamba kwa msanii yoyote ambaye anahitaji kuwa katika tuzo lazima ajitokeze, aende ajiandikishe na aseme anataka kuwania katika kitengo hichi na hichi. Hapo kidogo kwa wanamuziki kujitoa na kwenda kusema mimi nataka kuwa mwandishi bora wa hip hop ama mwandishi bora wa mwaka ama mwanamuziki bora wa mwaka ni ngumu kidogo. Shirika kama shirika huwa linafanya, linachagua, linaweka kategori tofauti, wasanii wanajikuta tayari wako nominated. Kwa sababu huwezi ingia mtu kama Diamond Platnumz aingie aseme mimi nataka niwekwe katika mwana hip hop bora. Stamina aje aseme mimi nataka kuwekwa katika mwimbaji mzuri. Alikiba aje aseme mimi nataka kuwekwa mwimbaji tarabu bora. Hilo ni swala ambalo haliendi. Harmonize aje aseme mimi nataka kuwa mwimbaji rumba bora. Akuje Rivani aseme mimi niweke katika mwimbaji kwaya bora. Haliendi hilo swala. So wanasema ni mwana Basata wakisema kwamba kidunia ama kisasa ni kwamba hivyo squeeze ndo kunaenda. Wanamuziki huwa nominated. You can never go and register yourself for you to be nominated. Lazima shirika likae lione kwamba kweli huyu anafanya hip hop. Huyu kweli anafanya mziki bora. Huyu kweli anafanya singeli bora. Unaona? Nimeangalia katika vitengo vingine pale naona kwamba kuna DJ wa singeli amejirudia mara mbili kwamba anajipambania yeye na yeye. Sasa inaonesha wazi kwamba so long as wewe umetuma form basi tayari umetosha. Kwa hivyo hata mkulima yote atakayetoka huko atakayekuja tu aseme bwana hata mimi mwanamuziki mziki wangu unapigwa kijijini kule nataka kuwekwa katika mwandishi bora wa mziki Tanzania atawekwa vile vile kwa sababu amejaza form na kajileta. Kumaanisha bodi imeshindwa kabisa katika kukaa chini kuchambua mziki kwa kina kuangalia nani anafanya kazi gani nani anafanya nani. Msijipee kazi fupi kwamba nyinyi mnataka kuketi na kupokea form bala la kukaa chini na kumiza vichwa muangalie mziki kama mtu kama wa stamina. Stamina anafanya mziki wa hip hop. Anafanya hip hop aina gani? Inasonga vipi? Inakubalika vipi kwa jamii? Profesa Jia amefanya mziki muda mrefu. Anafanya vipi? Huyu atatosha katika kategori gani? Mwisho siku naona kategori ya mwana hip hop bora mnakuja mnampambanisha Profesa Jia na Young Lunya. Lunya ni mtoto mdogo amekuja juzi. Hana jipya la kumpambanisha na Profesa J. Profesa J ni mtu mkongwe. Ikifika leo kwamba mnamfanyisha Profesa J akuwe mwana hip hop bora ama anapambanishwa na Young Lunya, leo hii Profesa J anashindana kura na Young Lunya kweli? Profesa J anapambania kura na Young Lunya huo mwandishi bora wa hip hop? Hiyo ni kumtanamsia Profesa J hadhi. Na hichi ndo kitengo kimoja ambacho nimekuambia kwa nini hata Diamond anakataa katika kuingia katika hizi tuzo. Sababu kubwa ambayo inafanya Diamond anakataa kuingia katika hizi tuzo nitakuja kueleza baadaye. Sasa mipambanisho ya wasanii kulingana na fomu anazojaza haziendani. Haziendani just because huyu amejaza fomu anataka nyimbo yake ikuwe mali hapa basi. Wana Basata wanajitetea wanasema oh tukiweka wasanii wanakuja kusema kwamba mimi sikutaka huko. Kazi yenu gani? Kazi ya msanii sikuja kusema mimi sikuzitaka ati sikutaka kuwa kule. Nyinyi tangazeni. Elezeni tu mwenye ambaye hataki kuwekwa katika tuzo aseme asiwekwe. Ndio hawa watakaobaki. Muwapambanishe. Sio tu kuja kusema ati lazima mwanamuziki ajaze fomu kwamba nitakupambania tuzo. Sasa ni nini? Mwanamuziki sahihi akae katika kitengo sahihi na aweke level moja sahihi. Na ndio maana pale katika kitengo cha hip hop bora hata Fid Q amejitoa. Hakujieka pale kwa sababu aliona wazi sasa haya ni gani. Hata nikiingia hapa itaonekana kwa sababu mimi ni katibu sasa nimeamua kuingia hapa. Hata yeye mwenyewe anajifinya kwa sababu anajua wazi kitu gani ambacho amekosea. Ukiingia katika segment zingine pale ukiangalia itakuwa hata nisizungumze unaweza ingia pale ukapakua ukaangalia katika segment ambazo category ambazo wamezipanga pale utajionea mwenyewe vituko vinavyoendelea pale just because mtu ame apply mtu ametuma form amejaza form na imetosha yeye kuchaguliwa kweli kuingia katika hiyo category. Na hapa mfano tu kwamba leo hii kweli tumpambanishe Young Lunya na Professor J katika wana hip hop bora itawezekana? Je, ni heshima kwa Professor J kushindanishwa na Young Lunya? Sasa kuna watu ambao wanafaa kupambana na Young Lunya.
kuna Professor J akona kategoria yake tofauti. Rapture yang lunya yang kila au wanafaa kuingia katika kitengo ambacho wanasumbuana. Na hata wa leo yang kila huwezi mpambanisha na yang lunya. Sisemi yang lunya kwa sababu eti namchukia ama nini, lakini katika heshima na ile kategori ambayo imewekwa pale. Haiwezi. Hip hop ni mziki mkubwa wa Tanzania. Ni mziki unaosimama, achana na mziki wa kina Diamond na kina Likiba na Harmonize na Rayvanny na wengineo wanaofanya hiyo, kina Mario na wengineo. Hip hop ni mziki mmoja ambao uko katika style yake na unaheshimika kivyake, na kuna wakongo wanaojulikana kwamba hao wanapiga hip hop. Hip hop ya Professor J, hip hop ya Fid Q, hip hop ya Stamin, hip hop ya Roma, hip hop ya watu wengi wanapiga hip hop ya man. Hasa kuja kuingiza category just because someone has applied inashusha hadhi ya Tuzo. Fid Q alikuja, nizungumzie kuhusu Mirabaha kidogo. Fid Q akajitokeza akasema Mirabaha iligawanywa vile kwa sababu mwanamuziki mwingine. Sasa tuzungumze tu wazi, mimi sifichi. Akasema wazi kwamba hakumtaja jina, lakini alisema mwanamuziki fulani ilionekana kupata Mirabaha kwa sababu alichezwa kwa kituo chake peke yake. Diamond Platinum sanazungumzia. Amefungua Wasafi lini? Diamond amefungua Wasafi lini na ameanza muziki lini? Diamond ameanza muziki rasmi 2008 akitoa kibao chake cha Kamwambie, ndio kaanza safari rasmi ya muziki. Sasa mimi nimemjua Diamond Platinum kupitia East Africa TV. Nimemjua kupitia Radio Free Africa. Nimemjua kupitia Radio Kiswa na Kiss FM. Nimemjua kupitia radio kadhaa, Radio 1. Nimemjua kupitia vitu kadhaa, Radio Tanzania. Sasa leo hii mnakuja kusema ati Diamond amekuwa pati Mirabaha kwa sababu amekuwa mkipigwa katika vituo vyake peke yake. Ina maana kwamba, na Fid Q mwenyewe anasema kila mahali, vilabuni, stejini, kila mahali. Ina maana Diamond Platinum supigwe Wasafi peke yake. Hapa ndo unapokuja kwa nini Diamond amekataa tuzo za Tanzania. Mmemnyima Mirabaha zote. Atikisa na maana anapigwa na vituo vyake. Ina maana klabuni huko Diamond achezwe. Mamboda boda wampigi, matatu wazimpigi. Hapigwi redioni kwingine kando na Wasafi. Sasa kama mmemnyima Mirabaha mkisema kwamba anapigwa katika vituo vyake peke yake, ya haja gani mnamuita kwa tuzo zenu? Ana nini cha kustahili kwa kuingia kwa tuzo mtu ambaye anapigwa kwa media yake? Nini kinachofanya nyinyi muone anastahili kuingia kwa tuzo? Mkipi? Wazi hauepukiki. Mmemchukua Likiba mmemweka pale. Mimi sina timu na yoyote. Kwa sababu mimi timu Likiba damu, Diamond damu, Harmonize damu. Mimi Likiba namjua Likiba wa Cinderella. Namjua mpaka Likiba wa utu. Mimi namjua Diamond akamwambie mpaka Likiba, mpaka Diamond wa Four. Namjua Harmonize wa Yola mpaka Harmonize wa Sai wa Baresa. Namjua yoyote yule ambaye ataniambia msanii nawafuatilia na kipindi hicho. Kiba ametoka 2006, Diamond 2008, Harmonize 2015. Hivyo. Sasa kusema kwamba Diamond Platinum amekuwa kipigwa katika radio zake ama Wasafi media yake peke yake ndio maana hajapata Mirabaha, ni jambo ambalo linafanya kabisa hata yeye anawatenga na chochote. Kama sipo Tanzania basi niwacheni. Kama sipo katika Mirabaha kwamba sipigwi katika maliko kote, mimi napigwa kwangu. Ya nini mnipe tuzo? Tuzo ya kazi gani wakati ule sipigwi kokote na mimi si Tanzania tayari imenikata? Mbona mnataka kunipa tuzo? Mbona mnataka kunipatia tuzo gani? Alikiba niko sure haja apply form yote, ukweli tuseme haja apply form yote, lakini Alikiba atakuwa pale. Kwa sababu gani? Mnajua wazi kabisa kwamba Kiba akiwa hapa na huyu tumweke hapa ndio mpambanisho utafanya na ndo tuzo zitaiva. Lakini Diamond alivokataa na akaojiondoa, ikakuwa sasa hata mnampatia masaa atimuje mkubalie kuongea na yeye. Mbona mzungumze na Diamond? Mnajua wazi bila Diamond tuzo hazisongi. Bila kitengo cha Diamond tuzo hazisongi. Na ndio maana hizo tuzo zote zimekosa Wasafi media zinakaa zimefubaa. Yaani zinakaa zimenyamaa kwa sababu zinaonekana kabisa wazi hizi tuzo sizo. Na hizi ni tuzo kutukumbuke za Tanzania. Tuache uchama jamani. Tusiseme eti timu Kiba, timu Harmonize, sijui timu Mario, sijui timu Rayvanny, sijui timu mpaka Lord Music, timu sijui nani hao.
tuzungumzie kuhusu kwamba ni tuzo za nchi, tuache utimu. Sisemi kwamba kuna aliyependelewa. Kiba hana hiyo time kwanza, tuseme ukweli tu, hana hiyo time ya kuja kwa apply maform yenu, lakini anataka kwa pale. Vile vile mnasema hahudhuri vikao. Jamani, Diamond ni mtu wa kutuma msemaji wake kila mahali. Akituma msemaji si lazima yatokeze. Alikiba ni mtu wa kutuma msemaji wake, si lazima atokee. Harmonize ni mtu wa kutuma msemaji wake, si lazima atokee. Rayvanny vile vile. Nazungumzia hawa sisemi kwa sababu hawa ndio wasanii pekee. Wasanii wapo wengi, lakini angalia majukumu na jinsi gani msanii ako vipi. Huwezi kuja kukutanisha wasanii wote kwa pamoja hata siku moja. Hawa wasanii mnajua kazi yao ni kuzunguka, kupambana, wapate show, wafanye kolabo, wafanye mziki. Na ndo maana wakaitwa wana mziki, na ndo maana wako pale. Sasa kusema wasimamishe schedule yao yote waje wafanye kitu kimoja, jamani, hakiwezekani. Tukubali tu. Ni kitu hakiwezekani. Sasa swala la Basata kuja kusema kwamba lazima mtu ajaze form, sijui kuhusu mirabaha, tutakaa chini mirabaha irekebisho. Irekebisho wapi? Kama mlijua wazi mmekosea, kwa nini mkaharakisha kuitangaza? Ama mlikuwa mnatangaza kuwafurahisha watu? Ama katika ile mirabaha mlikuwa mnataka kuja kukosoa watu kwa sababu Diamond hayupo katika ile mirabaha? Sijui nani hayupo, Rayvanny hayuko, sina utimu. Ibra amekosa katika ile mirabaha. Ibra ni msanii mdogo, amekuja vizuri sana Ibra. Namkubali. Dogo amekosa, amepata mirabaha, I think alikuwa namba 3. Alipata. Na kuna watu sani wengi ambao walikosa mirabaha. Sasa hivi nimekosea, Ibra hayupo katika tuzo. Kwa mirabaha yuko, lakini kwa tuzo hayupo. Ibra ni msanii ambaye amekuja vizuri. Kuna Kili pale Konde Music. Ni msanii anakuja vizuri. Pale King Music kuna kina Kituga pale. Ni msanii anajikakamua na kuja vizuri. Kuna Tommy mwandishi mzuri pale. Kuendelea kabisa King. Ukija hapa kwa Simba, Diamond Platinum sana wasanii wazuri. Ako na Rayvanny, ako na Zuchu, ako na Mbosso, waandishi wazuri sana. Lakini mwisho wa siku, mnataka kuwavuruga, mnataka baraza lianze kuwa la upande huu, lianze kuwa la upande huu, alafu nyikisha baadaye mkuje mkusema, kuna utimu. Utimu upi ambao mnautengeza nyinyi? Nilikuja nikaona kuna tetesi, kuna tashwishi kidogo katika uchaguzi, kwamba wasanii wamemkataa Steve Nyerere kuwa msemaji wa muziki. Sitaki kusupport ama kukosoa. Ila nataka nimkosoe Nyerere mwenyewe jana kusema kwamba yani ni kama anaforce kusema kazi inaendelea. Kwamba unaforce kusimamia watu ambao hawataki wasimamie. Jiheshimu pia. Tumekukataa usitusimamie kama wasanii. Kwa nini uforce utusimamie kama msanii? Nini unang'ang'ania? Umetaja mwana Ife pale kwamba wao aje kuombe radhi na ombe radhi wa Tanzania kwa kile alichosema kwamba nini wamekaa kama wasanii, wasanii wote wamekaa katika group la WhatsApp, wamesema kina wakazi wamesema wameongelesha Fidikiwa ameleta za kupinda pinda. Wewe mwenyewe wakati unaelezwa unakuja kusema ati watake wasitake nini? Wananchi wakisema hawataki rais anatoka. Huyo ni rais wa nchi. Wananchi wote wakisikana wamkatae, anatoka. Sembuse wewe ambaye wanamuziki wote wamekukataa, umekuwa nominated, inamaanisha katika njia za mkato? Na hizi ndizo sababu zinazomfanya mtu kama Diamond Platinumz anajitoa katika hizi tuzo. Tuzo ndogo, haziko katika level yake. Kiukweli ukubwa wa Diamond haupo katika level mnazozieka za tuzo. Mnasema msanii lazima akubalike nyumbani. Anakubalikaje nyumbani kwa tuzo ndogo ambazo mnazozieka, alafu kisha mnanyuma mirabaha mkisema amepigwa katika media zake peke yake? Kama amepigwa katika media zake peke yake, ya nini basi mnasema lazima akubalike nyumbani? Atakubalika lini? Si ajitoe katika tuzo anaendelee kupambana na hao wanaomkubali nje. Acha akubalike Amerika na Nigeria na Kenya na Uganda basi, kama Watanzania wenyewe watakuwa wamemkata. Na sio Watanzania kusemea Watanzania, ni nyinyi kama bodi mnaosema hivi. Bodaboda akiwasha redio yake, amepiga kamwambia ama amepiga ngoma yote, utasema hajapiga. Kisa na maana ati anapigwa redio zake peke yake, media zake. Na ndio maana basi akafungua media zake. Apigwe kwa media zake, mumwache. Nyinyi pigeni tuzo zenu, pigeni mirabaha yenu, achaneni na Diamond Platinumz afanye mambo yake. Tutakuwa tumemfupishia kwamba kumuondolea lawama nyingi ambazo mnamwekea kwamba lazima awe. Lakini mnajua wazi bila yeye kusimama mahali
hapasongi kitu.